Ukitaka kumpima binadamu na kuona hapa panafaa urafiki naye, mimi nafaa kumuamini mie huyu kwa kushirikiana naye katika biashara, na hapa naweza nkenda mie nikapata salama katika kuoa mke kwa huyu, na kwa upande mwanamke vile vile naweza nkampata mume bora mie. Na amtizame mtu katika kipimo cha ibada ya sala kwanza kabla ya kila kitu. Ni kipimo cha utu, ni kipimo cha unyenyekevu, ni kipimo cha uadilifu ibada ya sala, lakini pale itaposimamishwa, na sio kuinama na kuinuka tu. Ndani ya ibada ya sala kumewekwa wakati maalumu, lazima ahudhurie mwenye kusali. Jambo la kwanza hilo ambalo la uadilifu, na akili yake mtu imeshughulika sana hasahau, ni kwamba ibada imewekewa wakati. Basi salama ya ulimwengu itapatikana kwa wenye kuswali, tena wanaswali kwa nyakati, maana watakuwa ni watekelezaji wa ahadi katika mambo yao mbalimbali pindi wakiliweza moja hilo jambo la kuhudhuria kwenye sala kwa wakati. Wakishindwa hapo, itaonekana wazi kwamba hawako serious katika mambo. Ikiwa hawako serious katika wito wa Mwenyezi Mungu, bila shaka wataharibu nyadhifa zozote watakazopewa duniani, wataziharibu madhal hawakujali ile ya Mwenyezi Mungu kwanza. Mwenyezi Mungu ametamka waziwazi, inna salata kanat ala almu'minina ala man ala almu'minina kitaba mawquta. Hakika ibada ya sala imekuwa juu ya watu maalumu, lakini juu ya wale wenye kuamini. Kama zimeshaota mizizi imani katika nyoyo, basi hii sala ni fardhi iliyowekewa nyakati maalum. Unaingia wakati, na hawezi mtu kuswali kabla ya kuingia wakati. Na kwa hapa ndo yale anotukumbusha siku zote mzee wetu, shekhe wetu, kwamba waadhini wengi wanaadhini kabla ya wakati. Na kweli bwana, wanasukuma tu dakika 20 nzima kabla ya wakati. Ina maana ya kwamba unamuadhinia mtu mgonjwa nyumbani kwake, hawezi kwenda katika jamaa, karuhusiwa. Ukiadhini kuna mwanamke kwenye nyumba, ameruhusiwa asali nyumbani yeye, ina maana utamsalisha huyo kabla ya wakati. Na Mwenyezi Mungu hakubali ibada yoyote ambayo itasaliwa kabla ya wakati, haikubali Mwenyezi Mungu. Kanat ala almu'minina kitaba mawquta, lazima watu wachunge nyakati. Muadhini ameaminiwa katika wakati, lazima apatikane muadhini mwenye kujua time za sala zinaingia kati gani, na anaweza kuwa ana uoni wa kuangalia saa ile pale saa ngapi. Sio kwamba muadhini anakuwa hajui hata kutazama saa bwana, atakuja kujiadhinia ovyo, atawasalisha watu nyakati sizo. Hairuhusiwi kusali mtu kabla ya wakati, ila kwa msafiri ambaye yeye sheria imempa kukisali kipindi kabla ya kuingia wakati wake, kwa kutanguliza jamu takdimi au kuchelewesha jamu taakhiri. Yeye ana nafasi nyingine Mwenyezi Mungu amempa, ili na yeye asipate kuwa na udhuru mbele ya Mola wake kwamba mimi nilikuwa safarini, mimi kazi zangu safari tupu, situlii mimi. Ndo ninapotulia mimi usiku saa 4 ndo ninatulia, kwa hivyo ndo uzisali sala zote. Hata yeye pia hatakuwa na udhuru, ameambiwa asali kinamna yake. Tukiangalia kwenye Qur'ani al-Karim, kwa nini amani ya ulimwengu itapatikana kwenye ibada ya sala, tukitupa macho katika suratul Baqara, Mwenyezi Mungu alikuwa akieleza hukumu na sheria za ndoa mke na mume, na vipi mali itarithiwa kwa mke madhali mumewe amekufa. Ameeleza sheria hizo, lakini katikati ya maelezo amekuja na maneno hafidhu ala salawati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Kwa nini ikaja aya ile pale katikati ya maelezo, kisha baada ya aya ile ikarejea tena pale pale mtiririko wa aya unaozungumza habari ya sheria za mke na mume? Hii ni kwa sababu yale yote yataweza kutekelezwa ikiwa litafanywa jambo moja, ikiwa watu watahifadhi juu ya sala 5.
Na ndiyo maana yakaja maneno pale, hafidhu ala salawati, hifadhini juu ya sala zote. Na kuhifadhi pale ni kuhifadhi nyakati wassalati alwusta, na hasa ile sala iliyotajwa ni ya kati na kati. Ziko dalili za waziwazi zimekuja kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, as-salatu al-wusta hiya salatu al-asri. Maana mtume siku ya vita vya Khandaki walikuwa wameshughulika yeye na masahaba kuchimba Khandaki. Siku ile palisahauliwa kuswaliwa la asiri, kaja kakumbuka mtume magharibi. Wale masahaba walikuwa naona kwamba labda leo takhfifu imekuja, waliogopa hata kumkumbusha mtume, maana kulikuwa na kazi muhimu zaidi nafanywa ya kuhifadhi roho za watu. Maana makafiri wameilemea Madina, jeshi kubwa sana limekuja, na ikaitwa vita vya Ahzabu vile kwa jina jingine, manake ilikuja majeshi makubwa sana ya makafiri zaidi ya 12,000. Basi mtume alisema baadaye, shaghaluna ani salati alwusta, wametushughulisha leo maadui hawa na kuiswali ile swala ya kati na kati. Haiko katika mchana wala katika usiku, iko pale katikati hivi. Qatalahumullahu, Mwenyezi Mungu awangamize na wao. Wametushughulisha mpaka imetupita leo swala hii sisi. Kwa hivyo hafidhu ala salawati, maneno haya yamekuja katikati ya maelezo ya sheria ya mke na mume, kwa sababu hazitoweza kutekelezwa sheria zile. Mke hatoweza kujua nini hasa haki zake, haki za mumewe ambazo ziko juu yake, na yule mume hawezi kujijua wala kazithamini haki za mkewe ambazo ziko juu yake, mpaka kila mmoja awe amehifadhi sala tano, yani amehifadhi kuzungumza na Mola wake. Pale kuna ahadi za chukuliwa baina ya mja na Mwenyezi Mungu, anachukua ahadi vile vile, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haya ni mafungamano ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye maneno haya yakitamkwa mbele yake, hadha baini wa baina abdi, haya ni mafungamano kati yangu mimi na mja wangu. Wali abdi ma saala, na mja wangu atayapata na yaomba yote. Hiyo ndiyo habari ya sala ilivyo. Hapa ndo amani itapatikana, kwa kuonekana Waislamu wote wameshughulishwa na ibada ya sala, kila kitu kitakuwa rahisi baadaye. Lakini kama imepuuza sala, bora karata. Kama sala itakuwa iko chini, bora mechi ya futuboli. Kama sala itakuwa chini, bora mdundiko kwa wanawake na wanaume. Kama sala itakuwa chini, bora rusha roho kwanza. Kama sala itakuwa iko nyuma, bora chengine chochote cha duniani. Basi fahamu hakuna salama. Maana yake wakidharau watu wito wa Allah, basi wito wa mwingine fahamu kwamba ndo utazaraulika zaidi, na kwamba kuheshimu roho ya mtu tabu kuheshimu roho ya mtu mwingine, madhali amedharau amri ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo maana yake. Kwa hivyo ndiyo maana katika ulezi wa Kiislamu mtume akasema, muru auladakum bisalati idha balaghu sab'an, waamrisheni watoto wenu kwa ibada ya sala, na mapema udongo upatikane ulimaji. Ibada ya sala wakifika miaka 7, anzeni kutoa amri majumbani, wapate kujizoeza, waizoee mpaka sala iwe ni kitu cha kawaida kwao, kimaumbile, kiko ndani ya akili, kiko ndani ya nyoyo, kiko ndani ya viwiliwili. Tena mtume akatahadharisha, wadhribuhum, sasa anzeni kuwapiga mikwaju idha balaghu 10, pindi wakifika miaka 10. Sasa wazazi majumbani, tumieni vipigo, bakora, tena uwe serious mpaka kuone mwanao kwamba kumbe hii sala kitu kubwa sana hii, mbona kama sana kama hivi, huyu ananipiga hivi, ananipiga kama hivi. Kwa nini? Kwa sababu ikiweza kuheshimiwa ibada hiyo, ndo yataheshimiwa mambo mengine mbalimbali ya binadamu. Na kwenye ibada ya sala kuna mkutano wa Waislamu kutwa mara 5, na kuna mkutano mkubwa zaidi wiki mara 1, na kuna mkutano mwingine mwaka mara 1.
katika mambo ya Eid al-Haji au Eid al-Fitri, kwenye mikutano ile waislamu watakiwa wawe kitu kimoja, tena wanapendana, madhali wanarukuu pamoja kwa kuisikiliza amri ya imamu mmoja, wameelekea kwa Mungu mmoja na wameelekea pahala pamoja tu, kibla peke yake, hakuna mtu mwingine ambaye kaelekea huku wala huku, wote wako pahala pamoja, ina maana jambo lao ni moja. Halafu ndani ya ibada ya sala kuna suala la kuangaliwa sana kuhusu upangwaji wa safu. Mtume kimshughulisha sana upangaji wa safu katika sala. Alifika kusema sawu sufufakum wataqarabu wa'tadilu wahadhu baina al-a'naqi wasuddu al-furuja, wekeni sawa safu zenu na mkurubiane, mlingane na muulinganishe baina ya mabega na shingo, na vile vile zibeni mwanya. Kisha akasema wala takhtalifu, msije mkakhitilafiana kwenye safu za sala. Mkikhitilafiana kwenye mistari, fatakhtalifa qulubukum, zitakhitilafiana mpaka nyoyo zenu vile vile, mtakuwa hampendani, hamtambuani, hamfahamiani, chuki mtindo mmoja, husna mtindo mmoja, ukatili mtindo mmoja. Mnaswali pamoja sala, halafu mkitoka nje kila mmoja kwa ajili ya chama chake cha kisiasa amekuwa adui wa mwenziwe, anakuwa adui wa Muislamu kuliko hata kafiri yoyote yule. Ina maana ya kwamba pengine ni uwekaji wa sala, ni uwekaji wa safu za sala limefanya jambo wawe mbalimbali nyoyo zao. Dharau jambo dogo kiliona, lakini hatari yake ni kubwa sana. La tusawunna sufufakum, kisha Mtume akatamka kwa kiapo, na hapa kuwa mtaziweka sawa safu zenu. Au la yukhalifanna Allahu shirarakum, au Mwenyezi Mungu atakuwekeeni wabaya wenu wakuteseni. Thumma tad'u Allah fala yustajaba lakum, kisha mtamwomba Mwenyezi Mungu msijibiwe. Kosa liko wapi? Ni kwamba mmeweka safu vibaya. Mtafika wakati mpaka dua zenu hazikubaliwi vile vile. Na hapa kuwa mtaziweka safu zenu sawa, na hapa kwa kiapo mtaweka amweki, manake Mtume kahamaki. Basi katika jambo lenye kuweka amani katika ulimwengu ni jambo la ibada ya sala, iqamatu sala. Limadha? Lianna salata, kwa sababu hiyo sala tanha, vile vile inakataza anil fahshai, kutokana na machafu yote yaliyohusu viwiliwili, zina, liwati na mengineyo. Sala inakataza mambo hayo. Maana mwenye kusali itabidi ajiulize mara 10, sasa hivi nimeswali nikaichafue sala yangu mimi kwa mambo ya kipumbavu? Basi sala ya kweli, mtu aliyezama ndani ya sala inamtoa katika machafu wal munkari, na kumkataza katika uovu mwingine mbalimbali. Sala ndiyo kazi yake hiyo. Kwa hivyo hapa ndiyo pahala pa kuwekwa amani. Sio kama mtu kawa Muislamu peke yake ndio amani tapatikana, hapana. Wale waislamu watakuwa ni maadui kwa waislamu wenzi wao mpaka watapokuwa wanasali kweli kweli, tena kwa kuihifadhi sala yenyewe. Sio kusali tu, kuhifadhi sala. Kuhifadhi sala ni kuhifadhi nyakati, kuhifadhi sala ni kuhifadhi unyenyekevu ndani ya sala. Qad aflaha almu'minuna, kwa hakika wamefaulu wenye kuamini. Alladhina, wenye kuamini ambao hum fi salatihim khashi'una, ambao wao ndani ya sala zao wanakuwa ni wanyenyekevu, hawaripui wakaondoa njiani, wanazama ndani ya sala, akili zao zote ziko pale, wanajua sasa wanazungumza na nani. Na akenda mtu katika rukui huwa anajua ninasema nini na maana yake nini. Hawe anashtukia tu kwenye rukuu kwamba asoma alhamdu katika rukuu, akaja kumbe nimerukuu mimi. Wala hatofika kwenye tahiyatu akawa anasoma alhamdu, au kwenye qiyam anasoma tahiyatu. Ile ni kwamba akili yake imeondoka, haipo. Ni kwamba anakijua akisemacho kila kwenye nguzo ya sala, kwa sababu yuko mbele ya Mola wake wakati ule, anaogopa kuudhi. Na sala anaiswali ili faida imrejee yeye, si kama Mwenyezi Mungu anapata faida yoyote ile ndani ya ibada hiyo. Ibada inakurejea mwenyewe faida yako. Sasa kipimo cha mtu kiko hapo. Vipi jambo ambalo lina faida na yeye, namna anavyolifanya atalifanya vipi?
pale anapojua kwamba mimi hapa ndiyo nitapata pesa, hapa ndo ninapata maisha yangu. Mtizame mtu katika mambo ya kidunia namna gani anavyoenzi na kutunza jambo lake. Si fundi muwashi, si mshoni wa charahani, si mwalimu wa skuli, si daktari mwenye kujua sasa pana competition, kila mmoja na kijispitali chake cha private, na kwa hivyo nikifanya pumbavu hapa, nikifanya uzembe, basi ni kwamba hapa hapiti mtu kwangu mimi. Atawatafuta madaktari wazuri sana waajiri pale, na huduma zake atataka kuzifanya zenye kuwashinda watu wote. Usafi wake utakuwa ni usafi kuliko hospitali zote. Yakija mashindano pale ya kuangaliwa hospitali zote, atakaye aambiwe kachukua nafasi ya mwanzo. Jambo la kidunia hilo. Sasa kipimo sasa kiko pale kwenye swala. Ukitaka kujijua hasa mbele ya Mwenyezi Mungu wewe ni nani, namna gani umekitambua cheo cha Mwenyezi Mungu, unajiangalia namna unavyoswali, au muangalie mtu vile anavyoswali. Ndipo utapojua kwamba hanifai. Yule moyoni mwake akutulia, yule ana hatari. Pale utapoona papara inama inuka, au shingo haikutulia, mara kule, basi hamna kitu pale kwa hakika. Lakini utapoona mtu mnyenyekevu amezama ndani ya sala, fahamu pale amemheshimu Mola wake, na madhal kama mheshimu Mola wake, basi pale pana uadilifu, pale pana wema, pale pana ihsani, pale pana utu, pale pana murua, pale pana kila kitu pale, madhali amehifadhi ibada hiyo. Hapa ndio sababu ikawa ibada ya sala ni ibada ambayo inaleta jambo la wema na amani. Amani katika Uislamu inapatikana katika ibada ya sala. Kwa hali hiyo usikubali katika nchi yako, kama wewe ni mtawala, kuna watu hawasali, jukumu unabeba wewe vile vile. Usikubali katika maeneo yako ya mtaani, kuna watu wengi hawaonekani kwenye sala, ni hatari kwenye mtaa ule kwamba kuna waovu wengi zaidi kuliko watu wema. Pia usikubali ndani ya nyumba yako kwamba kuna watu wawili watatu swala kwao ni kitu kizito. Usikubali hilo, kwa sababu lazima kuna ukorofi ndani ya nyumba. Kuna watu si waaminifu, na kuna watu ambao madhali Mola wao hawakusikia wito wake, basi fahamu kwamba hata roho ya mtu vile vile kuitoa kwao rahisi sana. Seuze mali yako tena na kila kitu chako. Amri ya Mwenyezi Mungu ya sala ndivyo ilivyo hivyo, na misdakan liqauli llahi ta'ala. Usadikisho wote wa hapo unapatikana kwenye tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema kumwambia mtume wake, wa huwa khairu khalqillahi, na ni bora katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Anamwambiaje? wa'mur ahlaka bis-salati. Muhammad, hakikisha kwamba unawaamrisha watu wako wote waliokulazimu, hasa wale walio ndani ya nyumba yako unaoishi nao. Amrisha kuswali kwa watu wako, toa amri, tena uwe serious. Na wakati unapoamrisha, sio ufanye tokeni halafu wewe mwenyewe unajifungulia chandarua au unakunjua blanketi zaidi kwa kulala. Watajiuliza wale, kama hili jambo lina maana, mbona hekalala? Tutoke tu. Tahamaki watatafuta upenu wowote ule mle ndani mle, kama si mvunguni popote jilala nao vile vile. Au wakitoka nje watakuonyesha wametoka nje, lakini hawendi kuswali kwa sababu halina thamani jambo lenyewe, mbona yeye mwenyewe kalala. Kwa hivyo wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha, na wewe mwenyewe uwe umeshikamana nalo jambo hilo kwa nguvu zote, uonekane ni mfano. Ukiweza kusimamisha swala hii wewe mwenyewe na kuamrisha watu wako waliokulazimu, basi nakwambia kuna baadhi ya mambo kama riziki si kazi yako, tuachie wenyewe, utajionea mambo ya kiajabu. La nas'aluka rizqa, sisi hatukutaki tena wewe riziki, nahnu narzukuka, sisi ndiyo tutakakuruzuku, na tuna nguvu iliyokamilika kuipeleka riziki kwa kila kiumbe, nguvu iliyo kamili. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura Adh-Dhariyati, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba mimi majini wala binadamu ila kwa jambo moja tu, la kuniabudia mimi peke yangu. Wakati unaniabudu peke yangu, illa liya'budun ma uridu minhum,
sitaki mimi kutoka kwao min rizqin, riziki yoyote, wama uridu, wala sitaki mimi kwa ibada hiyo an yut'imuni, kwamba wanilishe, isipokuwa inna allaha, hakika Mwenyezi Mungu, huwa Razaku, yeye ndiye mwenye kuruzuku. Hakadha kwa alifu na lamu, Ar-Razaku definite article ameitumia kwa kuwa ni peke yake. Hakumkabidhi ufunguo kuchezea wa riziki hata malaika yoyote yule. Inna allaha, hakika Mwenyezi Mungu mwenye jina la Allah, huwa man huwa Razaku, yeye ndiye mwenye kuruzuku. Tena katika jambo la kuruzuku, wadhifa huo anasema dhul quwwa, mwenye nguvu. Na nguvu zenye nguvu gani? Za muda mfupi au hapa mpaka pale? Almatin, nguvu zilizokuwa zimetimia, madhubuti sana, haziwezi kulinganishwa na nguvu za yoyote. Katika jambo gani? La kutoa riziki. Sasa unaona ibada ya sala ilivyo. Ibada ya sala itaweka amani ya kila kitu. Na madhal arzaki pahala zimekuwa ni za wasaa, basi fahamu uadui wote utakuwa umekaa upande kwa binadamu. Yote yenye kusababisha uadui ni riziki bwana. Upatikanaji wake riziki kama utakuwa ni watabu na mashaka, basi chanzo sasa cha balaa katika ardhi hicho, chanzo cha kuhusudiana ni hicho, kuuana ni riziki. Mambo mengine yanatajwa kwa ni sababu tu, lakini chanzo hasa ni kwamba binadamu hawezi kustahimili jambo hilo, mara anabadilika nia mara moja tu. Kwa hivyo siri iliyopo ya mafanikio, wa amur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzukuk wal aqibatu, na mwisho mwema siku zote lilmuttaqina au litaqwa. Mwisho mwema ni kwa sababu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, na wacha Mungu ndio wenye kupata mwisho mwema. Kwa hivyo kama kuna yoyote katika nchi haswali, ni kisirani kikubwa kwa wengine. Hilo jambo tulifahamu sisi tunaofanya kuswali. Tufahamu kwamba wenzetu ni maadui zetu, kwamba wanakosesha salama katika ardhi kwa kuwa hawaswali. Na ikiwa ni katika mtaa, elewa tu, usidhani katika mtaa wewe uelewe mgeni ni nani, hapa kaja mwenyeji nani. Pengine yule mgeni atakuwa mgeni na aje mwenyeji apone, maana anaswali, mtu mzuri sana. Lakini mwenyeji ambaye haswali ni hatari ya jamii. Mwenyeji huyo ni hatari ya jamii, maana kama kamdharau Mola wake atamdharau mwingine yote yule vile vile. Kwa hivyo ndiyo maana hapa katika baadhi ya mambo yenye kuweka amani katika dunia ni kusimamishwa ibada ya sala. Waelewe watawala jambo hilo, waelewe wakuu mbalimbali jambo hilo, waelewe mababa ndani ya majumba jambo hilo, waelewe kila watu, walimu wa skuli wafahamu kwamba wale wanafunzi wao ikifika wakati wa sala, walimu binafsi wawe serious mlema skuli. Kama itakuwa ni mbali msikitini, basi nazisogezwe meza na pafekwe mafagio, pawe safi, watu waonekane pale wanaswali, hata hapo skuli vile vile. Maana hapo ndiyo salama ya kila kitu inapatikana katika usimamishaji wa sala. Hakuna jambo hilo ati hutokezea waislamu maskini wakawa wako serious, wakali, wakakamavu, wanasema kwamba hapa hukuja kuswali wewe. Yani katika maskuli au katika makambi mengine mbalimbali au katika sehemu mbalimbali, anaambiwa hapa nini wanataka kuswali. Mmoja kuswali hapa si msikitini hapa. Masikini roho zetu waislamu sisi hatuijui amani yetu itapatikana wapi. Tahamaki yule sasa unamfugia uadui, unamharibu mawazo. Sasa anaanza kupafikiria, kumbe nimekuja pahala pabaya sana mimi, hapa pananikosesha ibada ya Mola wangu hapa. Hivi ndivyo ilivyo ibada hii ya sala, inaleta amani. Insha Allah tutakuja kuendelea na mambo vile vile yaliyohusiana na kuweka amani ndani ya Uislamu katika darsa zijazo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka ant. kama kana hivi na hii kama vile
ndio